Mimi nataka niseme na Komrade Lady Governor wetu ambaye tulimpatia 100% support ya kuwa governor. Na mimi nataka akuwe governor mzuri ili aende ya kingine ya kwenda mbele na kwenda kingine. Lakini tuko na shida ya viongozi wale watu ambao wako karibu na yeye. Tunasikia mimi napiga kelele huko. Na watu kama mimi nitakwambia one by one. Pia governor usikae na mimi. Tuongee tunaona tunaweza kutengeneza maisha yao wanga na makazi. Kwa sababu walipoeleza wakijua walikuwa na lot of aspiration na a lot of hope and those hopes they want to see them happening. Ana mambo ya Mumias hiyo ndio mambo inafanyaga mimi na kuzana na wewe mambo ya Mumias hiyo peke yake mambo ya Mumias peke yake hiyo tu sasa hiyo ukiachana alafu wewe na masuala ya vida unajua ukiwa kiongozi lazima ukue kiongozi wa kuongea mabongee mbaro yenu mbaro yako alafu wewe uangalie na wewe upande wako unasema namna gani. Mimi nataka nikwambie gavana umekuwa hapa Mumias West ukasema maneno ya kwa investor ambaye atakuwa analeta 100 milioni. Hiyo ukasema ni sawa, ukasema ni sawa. Lakini mimi nikajiuliza swali. Sasa hivi tumefunga makampuni tumefunga because of lack of cash. Na sisi tunajua gavana ambaye alikuwa alikuwa amepitisha bill katika national assembly katika assembly ya Kakamega ya 100 milioni ya kusaidia farmer. So lazima pia wewe kabla uongee mambo ya Mumias ujiulize wewe what role have you played in terms of helping farmers wetu kupanda mimea. Hiyo lazima tuongee. Sasa wale ambao wanasema hata unaambia mambo ya na mimi nasema ugonjwa. So kwa hivyo tutasema so kwa sababu mimi nasema hivi lazima because agriculture is yeah. Sasa wale ambao wanasema sasa unaambia nani na mimi nasema ukweli. Walikaelekwa ni wote yuko walikaelekwa ni wote yuko walikaelekwa.